Tukio hilo limetokea katika barabara ya Kenyatta jijini Mwanza. Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza ambao wameshuhudia tukio hilo wamekuwa na mtazamo tofauti. Mungu aliwaumba binadamu, alafu akawapa akili. Kila mmoja anatumia upeo wa akili yake kuangalia afanye nini katika maisha yake. Unapoona mwenzako anafanya hivi, unatumia akili kuangalia nitafanya nini na mimi nifikie ile hatua ya mwenzangu aliyoipiga. Nilishangaza sana. Mimi nilikuwa naenda benki kule, kuna makaratasi yangu. Sasa nimepita hapa nakuta watu wamejaa. Wanasema kuna mtu amejirusha, lakini sasa wamemfunua nguo hivi, yule mtu hana hata kidonda, hata chini hakuna damu. Sasa hapa najiuliza gorofa lote hili kweli inakuaje? Au alikuwa ni mwanga, labda alikuwa na ungo. Akiwa katika eneo la tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Mlilo Jumene Mlilo, amezungumzia kuhusu taarifa za mtu kujirusha kutoka Gorofani. Eneo la Gold Crest ni hoteli ambayo iko katika jiji la Mwanza. Kuna mtu amefariki dunia baada ya kujirusha. Tumefika kwenye eneo la tukio baada ya kukagua. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba taarifa zile za awali hazikuwa za kweli. Kwa sababu ukiangalia mwili wa mtu ambaye amefariki na ukiangalia umbali wa eneo linalozungumziwa kwamba amejirusha, lakini pia eneo ambalo mwili umekutwa, eneo la barabara ya lami, haingii akilini kwamba mtu anaweza kujirusha kutoka eneo la umbali ule akafika chini, akawa mgongo wake mzima, miguu mizima, kichwa kizima, hakuna hata tone la damu. Kwa hiyo kwa kutumia tu uchunguzi wa awali wa kawaida, hata kama mtu akusomea upelelezi, anaweza kabaini kwamba zile zilikuwa ni habari za kufikirika. Aidha, kamanda Mrido amefafanua zaidi kuhusu tukio hilo ambalo limewafanya baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza kuacha shughuli zao kwa muda na kukimbilia eneo la tukio kushuhudia kilichotokea. Hakuna ubishi, mtu amefariki, wa jinsia ya kiume, ana umri unaweza kukadiriwa kati ya 25 mpaka 30. Kwa hiyo kwa taarifa za awali, mimi nakanusha kwamba huyu hajajirusha. Lakini pia nimeulizia hotelini kama walikuwa na mpangaji wa namna hii. Hakuna. Sasa kama hakuna mpangaji wa namna hii, hakuna mtumishi wa namna hii, na kwenye hoteli kuna ulinzi, huyo mtu wa kutoka huko juu akajirusha alafu asiwe na majeraha yoyote ni mtu wa namna gani? Polisi wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo, na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Seketule Wilson Elisha, Star TV Mwanza. Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote wakati wowote.